Kweli wewe ni Mwinyi maendeleo. Mheshimiwa Mwinyi maendeleo, sauti ya wananchi. Ni kikubwa chako cheo kukusifu hatuachi. Mazuri ni mengi leo, unaimarisha nchi. Micheweni na Bweleo kote tunacheza mechi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kutoa vibali vya ajira mpya kupitia sekta ya uuguzi pamoja na kada nyingine za afya, ikiwa ni juhudi za kuimarisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Ameyasema hayo katika kongamano la kwanza la kisayansi la wauguzi lililoambatana na maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani 2026 yaliyofanyika katika hoteli ya Verde mkoa Mjini Magharibi. Amesema katika bajeti ya mwaka wa fedha 2026-2027 serikali itatoa vibali vya ajira mpya katika kada mbalimbali za afya ili kuongeza ufanisi na ubora wa huduma zinazotolewa kwa wananchi. Kwa hakika nimefurahi kujumuika nanyi katika ufunguzi wa kongamano hili la kisayansi la wauguzi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani tarehe 12 Mei ya kila mwaka. Aidha, napenda kutambua juhudi kubwa inayofanywa na jumuiya ya wauguzi katika kuimarisha huduma za uuguzi hapa nchini. Kwa hakika, juhudi zenu katika kuimarisha taaluma ya uuguzi na elimu ya afya zinatambulika na kuthaminiwa na serikali. Muuguzi bora ni yule ambaye anahudumia kwa upendo, kwa huruma na kwa uchangamfu, huku akitunza maadili mazuri wakati wote. Kufanya hivyo kunarahisisha uponaji na kunaongeza imani kwa mgonjwa, jamaa pamoja na jamii kwa ujumla. Serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya mabadiliko makubwa katika kuimarisha huduma za afya nchini. Serikali imechukua hatua za kuimarisha mifumo ya rufaa, ujenzi wa hospitali za kisasa za mikoa, wilaya na vituo vya afya, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi na kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Pamoja na hayo, ujenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja unaendelea na mpango wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kufundishia ya Binguni nao unaendelea. Napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya afya, ikiwemo kuimarisha mafunzo ya wauguzi, kuboresha mazingira ya kazi na kuongeza upatikanaji wa vifaa vya kisasa. Tunatambua kwamba uwekezaji kwa wauguzi ni uwekezaji kwa afya ya taifa. Napenda niwahakikishie kuwa serikali inatambua changamoto wanazokabiliana nazo wauguzi, ikiwemo upungufu wa wauguzi. Hapa kwetu muuguzi mmoja huhudumia wagonjwa wengi zaidi ya kiwango cha kimataifa cha muuguzi mmoja kuhudumia wagonjwa 300. Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wauguzi kuanzia ngazi ya chini hadi taifa, serikali kama ilivyosemwa awali itatoa kibali cha ajira mpya katika mwaka ujao wa fedha ili kupunguza uhaba wa wauguzi na kada nyingine katika sekta ya afya. Ombi langu kwenu, muendelee kufanya kazi kwa moyo wa huruma, kwa weledi na kufuata maadili ya taaluma yenu wakati wote. Mnapaswa kuhakikisha kuwa mnatumia lugha nzuri, kulinda na kutetea haki za mgonjwa na kutoa huduma bora bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mgereza Mzee Miraj, amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itaendelea na jitihada za kuboresha vituo vya afya kwa lengo la kuondosha changamoto za upatikanaji wa huduma za afya kwa mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, katika juhudi za kuokoa maisha ya wananchi wa Zanzibar, wizara imewawezesha wauguzi na wakunga katika maeneo 5 muhimu sana na mahususi ya kitaalamu. Kwanza, huduma za afya ya mama na mtoto. Kupitia mafunzo ya uzazi salama, huduma za dharura za uzazi na mtoto mchanga na ufuatiliaji wa wajawazito, wauguzi na wakunga wamekuwa mstari wa mbele kupunguza vifo vya mama na mtoto. Pili, huduma za wagonjwa mahututi na dharura. Wauguzi wameendelea kupatiwa mafunzo ya huduma za ICU, huduma za dharura, uokoaji wa maisha pamoja na usimamizi wa wagonjwa wenye hali mbaya katika hospitali mbalimbali hapa Zanzibar. Tatu, huduma za afya ngazi ya jamii. Kupitia mifumo ya kidijitali na programu za afya
ya jamii, wauguzi wamewezeshwa kufuatilia afya za wananchi katika jamii, kugundua mapema vihatarishi vya kiafya na kutoa elimu ya kinga. Haya yamefanyika kupitia mfumo maarufu wa Jamii ni Afya, ambapo mwaka mmoja uliopita mfumo huu ulikuwa na moduli 3, sasa hivi una moduli 12 ambazo zinatumiwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii pamoja na wauguzi na wakunga. 4. Afya ya kidijitali na matumizi ya mifumo ya taarifa. Wauguzi wameendelea kupewa uwezo wa kutumia mifumo ya taarifa za afya, rekodi za wagonjwa kwa njia ya kielektroniki na matumizi ya takwimu katika kufanya maamuzi ya kitabibu na kiutawala. Naye mwenyekiti wa wauguzi Zanzibar ZANA, ndugu Aziza Ahmed, amesema kongamano hilo lina tija kubwa kwa wauguzi, kwani linatoa nafasi ya kubadilisha uzoefu, kujifunza majukumu yao ya pamoja na kujadili namna bora ya kuendelea kuboresha huduma za afya kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Wauguzi Zanzibar ilianzishwa mwaka 1986 na kusajiliwa rasmi mwaka 1992 ikiwa na dhamira ya kuunganisha wauguzi wa Zanzibar chini ya jukwaa moja la kitaaluma lenye lengo la kuimarisha taaluma ya uguzi, kutetea maslahi ya wauguzi, kutoa elimu ya afya na pamoja na kuchangia maendeleo ya sekta ya afya hapa Zanzibar. Tangu kuanzishwa kwake, jumuiya imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha maendeleo ya taaluma ya uuguzi, kutoa elimu endelevu kwa uuguzi, kushiriki katika mijadala ya sera za afya, kutetea ustawi wa uuguzi pamoja na kuimarisha huduma za afya kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo Mei huadhimishwa duniani kote ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Florence Nightingale, mwanamke aliyebadilisha historia ya taaluma ya uuguzi duniani. Florence aliweka misingi ya huduma bora za uuguzi kwa kusisitiza usafi, huruma, nidhamu na matumizi ya ushahidi wa kisayansi katika utoaji wa huduma za afya. Natambua Mheshimiwa Rais, huko katika jamii yetu yapo malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma mbaya au lugha mbaya zinazotoka kwa baadhi yetu. Tunakuahidi Mheshimiwa, sisi ZANA tumejikita na tutashirikiana na Baraza la Wauguzi kuyafanyia kazi kwa vitendo malalamiko haya, maana tumechoka kuvumilia mapungufu ya wachache kuchafua taaluma nzima. Tunapenda kutumia jukwaa hili kukupongeza kwa juhudi zako kubwa za kuimarisha huduma za afya Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya wauguzi 15 waliopata tunzo bora ya watoa huduma bora kwa wilaya mbalimbali za Unguja na Pemba, amesema wapo tayari kuendelea kutumikia wananchi pamoja na kutunza heshima ya kazi zao. Nikikumbuka napata maumivu makubwa. Kazi yetu ni kazi ya wito kusema kweli, na ni kazi ambayo hata tulipwe mamilioni ya fedha haistahiki. Kazi yetu tunalipwa na Allah. Kweli tufanye kazi kwa moyo mmoja na kwa uadilifu. Ni kweli kama mnavyosema kwamba wauguzi wanapewa tuhuma tofauti kutokana na kazi zetu. Ni kweli hayo mambo yapo, lakini pia napenda kusema kwamba hii pia ni tabia ya mtu. Kwa sababu katika sekta mbalimbali hizi tabia pia zipo. Lakini sisi kwa sababu tupo katika kioo cha jamii tunaonekana zaidi ni wauguzi. Lakini hizi tabia kila pahali zipo. Kwa hiyo hii nitasema kwamba ni tabia ya mtu. Na ndio maana nikasema wauguzi kwamba uuguzi kwamba unatakiwa uwe na imani kwanza. Uwe na imani, bila imani huwezi kuwa muuguzi. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.